Yaani aisee, unajua nini mume wangu? Namshukuru sana Mungu kwa kutujalia huyu kijana. Ni watoto wachache sana wanaenda kutafuta wakawakumbuka wazazi, hasa kwa kizazi cha sasa. Joseph amekuwa ni mtu tofauti sana, kijana mtulivu, mnyenyekevu, msikivu. Aisee, namshukuru sana Mungu. Tena kweli mke wangu. Na mimi kuna kitu umenikumbusha. Kitu gani mume wangu? Kwa sasa hivi Joseph ameshajitambua ni mtu mzima. Ndio. Anatakiwa aambiwe ukweli. Kweli? Yeah. Mume wangu muda bado. Hivi mke wangu, wewe roho haikuumi? Roho inaniuma, ndio maana shindwa ni jinsi gani na kumwanza. Mama Joseph, ni kitu ambacho kinawezekana tu. Mume wangu wewe. Hivi mimi nitamwanzaje Joseph kumwambia mimi sio mama yake au wewe sio baba yake? Nisikilize. Ni mtoto ambaye tumemlea kwa mazingira mazuri. Na Joseph ni mwelewa. Anatakiwa tu tumwambie tu ukweli. Mume wangu. Hivi mimi nitamwanzaje yule mtoto? Unamwambia bana, sio kwamba useme kwamba utamwanzaje. Mama Joseph, unataka kunipanda kichwani? Sijamaanisha hivyo. Au unataka kuniharibia siku? Sasa sikia. Joseph anatakiwa aambiwe ukweli, sisi sio wazazi wake. Lakini mume wangu. Sio lakini. Unataka kunipanda eti? Na ninakuachia agizo. Mimi naenda kijiweni. Nikirudi nikute umeshamwambia, na usipomwambia Joseph mimi mwenyewe nitamwambia. Halafu nadhani umenisikia. Nimesemaje? Nimweleze ukweli. Haya ndio maana. Unaweza fichwa jambo lolote usijue. Anaweza kuwa ndugu. Hivi nimweleze ukweli. Nikamwambia Jose mimi sio mama yako. Jose atanielewa kweli? Hapana. Mimi siwezi kumwambia. Jose ni mtoto wangu. Takalokuwa naliwa. Silly, silly, silly. Silly, silly, silly. Karibu sana rafiki yangu. Asante. Hali ya wewe? Hapa nipo tu, sio kivile ila. Sio kivile kivipi yani? Mbona kama vile unanichanganya sielewi. Kuna jambo zito linanitatiza. Jambo gani hilo linalokutatiza? Si unaijua historia ya Jose? Ndio. Imekuwaje? Sasa mume wangu ananiambia nimwambie ukweli. Oho, na wewe ukaamua nini? Mimi nimekataa. Umekataa? Ndio. Yaani basi nimetoka huko mkuku. Yaani nikajua basi kuna shida kubwa. Unajua shida kubwa? Kumbe shida yenyewe ndogo hivyo. Hivi leo nikamwambia Jose, mimi sio mama yako, sikukuzaa. Yule mtoto atanichukuliaje? Hey, makubwa. Haya, unaficha kwani Joseph mwanao? Sio mwanangu wa kumzaa, ila ni mwanangu ambaye nimemlea, nimemzoea. Nikwambie kitu. Ni bora ukweli mchungu unaumiza kuliko uongo mtamu unakufariji, alafu baadaye unakuja kukuumiza zaidi na vile ulivyokuwa unatarajia. Joseph kashakuwa mtu mzima. Anapaswa kutambua ukweli. Ukizingatia sio mwanao, kwani umemweka kwenye mfuko wako wewe mpaka uanze kuficha ficha. Mimi sioni kama kuna shida. Ni bora umwambie.
Basi sawa, mimi nitajaribu kukaa naye nimweleze. Sio utajaribu, unatakiwa ufanye. Sawa, nitafanya. Unaangania nini? Mwambie ukweli. Ningelikuwa ni mimi, ningemwambia ukweli. Maana najua ukweli ungemsaidia. Ni vile tu hujapitia. Sawa, mimi nitamweleza, nimekuelewa. Sema sasa hizi mtazamo mimi. Masiara. Mama, naelekea kwa kina Mapoli. Dakika 10 nitarudi. Sawa. Josi. Njoo mwanangu. Hebu kaa hapo mara moja kwanza. Mama. Si nimekwambia kwa naenda kwa kina Mapoli. Dakika 10 narudi mama. Sawa. Na jambo kidogo la kuzungumza na yeye. Sawa mama. Nakusikiliza mamangu. Nashindwa hata nianzie wapi. Mama, unashindwa kuanzia wapi? Ndio. Kwani kuna tatizo? Tatizo lipo mwanangu. Hebu niambie. Jose, naomba nisamehe mwanangu. Kwani mimi sio mama yako mzazi. Hata huyu baba unayemwona hapa sio baba yako mzazi. Tusamehe sana mtoto wangu. Mama. Hapana mamangu. Mimi nahisi unanitania mama. Huo ndio ukweli. Mama. Mimi siamini mama. Tusamehe sana mtoto wangu. Jambo ambalo nimelipicha sana kwa muda. Kwani mimi niliokosea nini mama? Kulikuwa kuna haja gani ya kunificha kwa muda mrefu kiasi hiki mama yangu? Mama, hivi nawezaje kuamini mama? Naomba uamini. Ni stori niliyoitunza kwa muda. Ni miaka kadhaa iliyopita. Hapa na jambo la kuzungumza na yeye. Una jambo la kuzungumza na mimi? Ndio. Karibu na karibu. Naomba nisikilize. Mimi hapa nina ujauzito. Ujauzito? Ndio, na ujauzito ni wa kwako. Ni wa kwangu? Tangu lini? Siku nyingi najisikia mwili wangu yani uko tofauti kabisa. Kumbuka kwamba mimi ni mwenyekiti wa kijiji hiki. Itakapogundulika kwamba mimi nimekupa ujauzito, wana kijiji watashangaa. Cha msingi ambacho nakuomba hivi, unatakiwa uondoke katika kijiji hiki. Uende popote pale, mimi nitakuhudumia kadiri nitakavyoweza. Sawa, nimekuelewa, lakini nitekeleza ahadi zako zisiwe za uongo. Usiwe na shida. Mimi naondoka. Bye. Bye.
Sasa unakunjaje hivyo mboga? Si nataka nikate kwa jumla hivi mke wangu jamani, si unaona jamani. Hata ujue kukata mboga wanaamini hivyo. Unakataje hivyo? Hapa nimeshatoa hapo. Toka hapa. Naona mimi nakutengeneza mke wangu. Nakuzidi ndio uone hata ujue kujambua nini. Hapa nimekosea tu. Check. Ujue. Makata makubwa bana, makata kidogo kwanza unatoa hivi. Yes, kazi yako sio ndogo, unakuta tu imeiva. Wewe niache. Kata tu kama makata makubwa. Basi mimi naacha. Kwa umezila. Basi tengeneza mwenyewe. Kwa umenuna. Umenuna ila. Mama. Dada. Kama napendeza. Dada. Yes. Mbangu chungu, leta usafiri. Sasa umetenda nini? Sawa. Kazi. Pole, jikaze. Ninauma. Pole. Amepita huku. Pole ndogo. Nisaidie Mungu wangu. Na wewe wai sasa na wewe. Hebu nisikilize. Hivyo ndilivyokuwa mwanangu. Nilisubiri ukue Jose ili nikueleze ukweli, na tayari umeshakuwa na ukweli nishakueleza. Kikubwa nisamehe mwanangu. Sawa mama. Asante mama. Sili. Unaweza fichwa jambo lolote usijue.